KTN. Jina langu ni Sam Amani. Naam, huku taifa likisubiri kupigwa msasa kwa mawaziri wateule, wafanyabiashara katika kaunti ya Kwale wamewataka mawaziri hao kufanya kipaumbele masuala ya uwekezaji wa viwanda kubuni ajira atakapoidhinishwa na bunge. Wafanyakazi hao wanasema kwamba kaunti ya Kwale ina nafasi nyingi za uwekezaji wa viwanda itakayotoa fursa kwa vijana wengi kupata ajira. Aidha, wamewataka pia walioteuliwa kutoka chama cha ODM kuhakikisha kwamba hakuna mgawanyiko serikalini kama ilivyoshuhudiwa katika serikali nyingine za muungano miaka ya nyuma. Afanye bidii atlete investors wa investi sana sana Kwale, because hatuna investors wa kutosha, vijana wengi hawana kazi. Investors wakija, vijana wetu watapata kazi. Na yule naye amepewa hii wa wizara ya madini, tunamuomba aige sana na asome sana kutoka kwa Mvuria, asija kaanza kuingilia milima ambayo iko Kwale nyingi kwa kutafuta madini na wananchi wetu kufukuzwa. Tunamuomba sana, chochote anataka kufanya, kitu ya kwanza aulize magovernors wa hizo area. Tunaomba mawaziri wenye wameingia kwa serikali wao ni wa Kenya, waheshimu mheshimiwa Samuel Ruto, wasikuwa wameenda kuharibu. Hii tabia ya kuwa Raila akituma watu wanaenda wakisema wamemezwa alafu wanaharibu serikali, hii tunaomba ikome. Wakenya wote wanahitaji huduma bora, na huduma moja si chama bora, hakuna chama bora. Siasa iliisha, hatuwezi kuweka nchi saa zote katika election mood. Tunataka muje pamoja, mtuweke pamoja wa pwani. Kwa hivyo najua atatuangalia sisi kama wamama, kwa sababu sisi wamama tunapenda biashara na tunataka hiyo pesa yote ya biashara alete huko upande wa pwani. Kwingineko, katika juhudi za kuadhimisha siku walinda mbuga za nyuma